Records. Tushangilie watu wa Mondesita. Leo tuna sherehe ya ufunguzi wa shule ya dawa ya Mondesita. Hapa kijijini Kararia kwa mzee Goya mwana Mutebaga.
bora. Na haya ndazi, umana
cha kararia namba kia mwagoya I andika na 071 94 27 17 iza na mwisho tole la kengo keri kanza ate mwibonya nurate mwikoja bogo pokera tumgomba jisoka tumpa bogo togwa tunuwewe Kabila wala kabila Yeye anasimamia idara zote Mwana yeye ni muhamasishaji na msherehezaji Kwa masherehe ya watu Sherehe yoyote muone mwana ishudu Au soka mtu nurunga mba kwa rubungo Sherehe itaenda vizuri bila kukazo Natosha ulupi kwa mwigwaka ukuru na wa